Kwa kweli ni washukuru. I'm grateful being surrounded with a lot of ladies. Nimebarikiwa sana and nimepewa 1 hour. One hour haitoshi, lakini tutajitahidi tufanye yale ya msingi. Najua nafanya kazi na watu wenye CPA, wenye mashule yao ya accounting. Kwa nitajitahidi kuwa kukimbia maneno yetu, yani ambayo Diana na mmeo wanaongea chumbani. Nimeambiwa ni to discuss how, vitu gani kwenye afya vinaweza vikarob your power. What things can really really destroy your internal power. Najua kuna ambao mundani ni single, marriage, na ambao hamna mpango wa kuolewa kabisa, na wale ambao mmeolewa mkaingia mkatoka, kuna ambao mna watoto, kuna ambao mnatarajia kuwa na watoto, kuna ambao hamna mpango kabisa wa kuwa nao. Oh yes, life is not as positive as you think kwa kila mtu. Your positive might not be my positive. Your positive might be my negative. Now I'll show you some of the stuff here. Especially you shall lose power in you. Sasa kuna, there are two issues very important. Number one is there are 5 hormones that controls you. 5. Sasa sitaenda na madudede yetu sana, lakini I want you to understand katika hizi 5, moja ni hatari sana. Hizi ni 4. Don't even stress yourself reading them kutaka maana. I'll just give you dopamine. If I tell you I love you, dopamine will strike. Tangamia na kupenda. That's why it's so addictive kuambiwa unapendwa, kwa sababu it gives you raha. Lakini ina uraibu wake. Anything that goes up. Na mtu anayevuta bangi anaanza na raha raha, baadaye anakuwa addicted, kwa sababu raha yote mwishoni huwa ina anakuwa na addiction. Kwa mtu anayependa kusifiwa, ikitokea siku akaambiwa no umekosea, anaumia sana kwa sababu amezoea kusifiwa. Dopamine ni kitu cha hatari na kikosana sasa hivi. I'll give you example. It might even give you power kuinjo kutaka ya kesho wakati ya leo. Una mfano, ukipenda kusifiwa, mfano dunia sasa hivi, we love mtu alivumbua Facebook, amekuwa powerful kwa sababu people love likes. Nilikuwa airport juzi saa 9, ndege ya kwanza kuondoka Dar es Salaam ni ya JRO ya Kilimanjaro. Na reach, unatakiwa kufika saa 9:15, inaondoka 11:15. Inaanzaga ya PW Precision afu inafuata. Manake unatakiwa uripoti kama unakaa Mbweni. Tokea kwako saa 6 usiku. Sasa imagine nimefika airport ya Dar es Salaam, nikakuta kuna mabinti wawili. Sasa there's a driver usually come kuchukua gari, sababu wazazi wangu hawakai mbali sana na airport, kwa wanaenda kulipaki. Kwa nampigiaga simu kuja kulichukua na lipaki. So I was nime-lean on my car, awaiting aje kulichukua ili nika-check in. Thank God nisha-check online kwa sikuwa na haraka. Saa 10:15, wamekuja mabinti wawili kurekodi video ili wakaposti ya wasafiri. Wana mabegi. No, you do this. Nenda airport ya Terminal 3 and learn this. See, a lot of ladies wanaenda departure and they are not traveling. I'm not exaggerating there, I know what I'm saying. Nina evidence. So wamekuja pale, wamekokota begi. Kwa sababu mimi I noticed them kwa sababu it was late at night. Mtu anayejua airport ya Dar es Salaam kutokea Puma, kituo cha mafuta, wameburuza begi. Kwa hiyo mimi wakati naingia na gari, I saw them.
Kwa hiyo nikasema hawa mabinti kwa nini usiku wanatembea hivi, is risky kwa sababu wamevuka kutoka kwenye bajaji. Kuna kituo cha IST nyingi zinapaki zinapakia paki gesi. Ndio nadhani area pekee inaopaki gesi nadhani pale. Kwa hiyo IST nyingi zinawekaga magari yenye gesi yanaweka. Kwa hiyo wamevuka kule wamekokota mimi nikiwa naingia airport. Wakavuka wakaingia kituo cha Puma. Kwa mimi mpaka nafika kule mpaka nimefika na msubiri driver wako pale. Umerekodi. Bai mbaya futa. Paka dereva anakuja naona hao wamerudi tena Puma wameondoka. Kwa hiyo they didn't travel na nika prove. It's dopamine. They love likes. They enjoy likes. They want to pretend it. And this is how it is going. Right now, nye ni wazazi, nitawafunza kidogo work-life balance na risk ya dopamine. It's so easy, and so easy. Mimi nikikunyanganya simu yako for 1 hour, I torture you right now. Nikichukua tu. I know you have emails there, lakini nikichukua tu 1 hour, I torture you. It's so easy, nafundisha ukanirekodi without listening. Kwa sababu si dopamine. Kufanya hivi is dopamine. Na it's it us. Kwa watoto wetu it's become more severe. Mtoto wa sasa hivi hanywi uji paka apewe simu ya mama yake acheze game. Yaani ukimnyang'anya hanywi uji paka umu. Kwa hiyo hizi hormone standard deep oxytocin ndio ina mtu aliyewahi kujifungua ndio inasaidia kwenye kujifungua. Again, at the same time, other side inasaidia mtu anayecheza na wanyama na nini. Serotonin ni na mood stabilizer. Endorphin ina kusababisha ucheke. Kwa hizi hormone ni za raha. Lakini tumeamka juzi na uchungu kidogo. Uchungu wa mwanadamu unaweza kusababishwa hasa kwa mwanamke. Unaweza kujisababishia au kusababishiwa. Both of them they are painful. Sasa ukitaka kuondoa power in you upate step ya 10 ya maumivu nitaionyesha. Huyu mama ana severe pain. Sikiliza. Na mtoto najua we all know this case, amebakwa mtoto wa miezi 6 na baba yake. Sasa uchungu sio lazima ujisababishie, unaweza kusababishiwa. Nataka uelewe kuhusu uchungu kwa sababu it will rob your power. Na hii hormone ndio the dangerous one. Katika hizi 5, adrenaline it will give you wende haraka haraka mapigo ya moyo, but cortisol hormone really it will hit you up. My question to you, are you mentally stable to handle pain? Because it will be there, whether you like it or not. Mwanadamu ameumbwa na hisia mbili. Na zile homoni nne zinakaa upande wa kulia, homoni moja inakaa kushoto. So ile homoni ya cortisol, to run, regret, hate, fear, anger, shame, guilt, and sadness. And the positive one, those four gives you love, joy, pride, empathy, mtu akwambia I love you, they are triggered. So that ukitaka kurobu your happiness and power, dwell on this negative. Sasa whether you like it or not, chini ya hili jua, you will get them both. Yani unataka, utaki, kuna watu chini ya hili jua wanakuchukia, you have done nothing to them. I wish I had time ningewafundisha aina 10 za personality. Unaweza kuwa na boss ni narcissistic, them ana empathy. Unavyoumia yeye ndo ana enjoy. So ningepata muda wa kufundisha personality and power, you can understand kuna personality nyingine ni chawa tu. Unamwona mtu anapenda kupenda, mmepiga naye stories za kawaida hivi, bosi leo kajaje, ghafla imeenda kwa bosi kwa sababu yeye anapata pleasure anapoenda kumwambia bosi vitu. Ni personality disorder. Sasa bahati mbaya hisia ikiwa negative kwa hizi hii homoni nikiwa negative. Unajua we mostly dwell on this, and by data, actually by science, you are not supposed to be with this more than 40 days. Ukikaa na maumivu, yani msifikie kwamba waswahili wameweka sui 40, kujifungua 40, kufumaniwa 40, za mwizi 40. Yani kila kitu kuna, hata kufumaniwa 40 mwanangu. Usizwete endelea, lakini there is a day
haijafika tu 40. Kufumaniwa 40, kufiwa 40, kuna 40, kujifungua kuna 40. Wakristo wanafunga siku 40. It's not kwamba imewekwa bahati mbaya. A pain of human being is not supposed to cross 40 days. I don't care who nani amekufanya nini chini ya hili jua. Don't stay with pain more than 40 days. Na procedure ya kuachilia pain inaanza 12 hours. Waefeso 4:26 nasema mweni na hasira ila msitende dhambi. Ila uchungu wenu watoke kabla jua halijakuchwa. Yoyote anayekaa na uchungu zaidi ya masaa 12 yeye ni mpumbavu. Mhubiri 7:9. Waislamu sura Al-Imran aya 133 mpaka 34 nasema Allah anapenda wanaojizuia ghadhabu na wanaosamehe. Ukikaa na uchungu inakula kwako. It's not about nani kakusababishia, it's about you letting go. Sasa ukikana hizi negative emotion na tunadu, sometimes tunadu, listen, I hope nitapata muda. Ngoja nikupe. Nimetafutwa na mtu, I was Mwanza swini nini na train, a lady calling me mpaka saa 4 usiku, saa 5, doctor I need to see you, I'm in. Mpaka sema we been to spawn na naye link, askia amejiua, I'll be felt, niko busy, let me do, nif alize clinic nipate muda. Nikamwambia are you okay, tunaweza tukaonana lunch time wewe, lakini na sitaki kuja hospitali. Nikamwambia fine, tukutane break point ya Kinondoni pale juu kaburini. Akaja akalia, nikamsikia mama, nini shida? Dokta, mimi nina shida na ndoa yangu. Nikamwambia okay, so okay, nini shida? Mume wangu mimi aniposti. Was what? I was what? Unajua ushinda kufanya mtu cancer alafu ndani ukasonya, lakini nje unazuga kwa sababu ya professionalism. What? This is a, you have been looking for me because of this. Sasa unafanyaje ndo client sasa? I ask her a simple question. Very simple. Kambia, naomba uniambie mume wako kabila gani? I just ask her that. Nataka nimuonyeshe tukupe. Hey, mume wake kanda maalumu. Chacha mawa walioba. Nikamwambia sasa wewe Chacha atakuposti wewe. Ili usiwe kuna vitu chini ya jua, unatakiwa uaccept tu. Mume wangu mimi Mchaga hajui mapenzi. Period. It's done. So, una yaani mume wako ilikipigwa dili la kali yako au fuso imekwama, anakuwa umevaa vile vikamba kamba, anaondoka tu. Yaani jikanseli. Usidwell on pain unnecessarily. No personality of people. I wish nitaonyesha slide hapa ya kuishi na kila mtu kinafiki duniani na ukaishi naye vizuri. I will show you that slide. Don't do it. Unnecessary. God is not that bad akakupa all negative at one point. Let me give you one. Mimi wakati natongoza akanataka kupata mke. Huyu mke wangu anamjua huyu. Nilikuwa na sasa unajua ile Kichaga kuna kitu kinaitwa chasaka. Kwa hiyo unajitahidi kuavoid hata kama umeona piskali ya kiaya, lakini sasa ukioa nyumbani huko unasema umewaje chasaka. Kwa anahangaika kukuruka kala kakala wahaya. Kukuruka kala kakala wahaya. Kila kiaika wahaya. Yaani si unajua tena kuna vitu vyangu navipenda na vikoga. Kwa nikawa na wafuta kina manka. Ndio kina manka ananiambia sawa, changamoto yako moja tu. We mfupi. Sasa can I change me being short? I can't change me being short. Lakini naaminigi God is not that bad. Yaani Mungu hawezi kukupa kila kitu kifupi. Kuna vitu atakupa virefu. Wewe mbona una dhambi? Unajua umeokoka wewe. Sasa naambia kina banka, jamani, mimi sio kila kitu kifupi. Awanielewe. God is not bad. Okay, samani kwa Islam, I'm just giving you this example ya Kikristo ili uelewe tu. Kwenye Biblia there's somebody called Labani. Labani ni baba mkwe. There's someone called Yakobo. Yakobo alitaka mke kwa baba mkwe anaitwa Labani. Akaenda pale akamwambia mimi kuna pisi humu ndani inaitwa Raheli nataka nioe. Baba mkwe akamwambia haina shida, nitakupa but mahari yangu mimi you have to work 7 years. Mahari tu unafanya kazi unalishia mifugo, 7 years I'll give you the wife.
Basi jamaa akasema haina shida, kwa hii pisi napiga saba. Piga saba, piga saba, piga saba, imeisha. Kamfuata baba mkwe. Baba mkwe, sasa nataka pisi, miaka saba imeshafika. Tarehe kama leo, mwezi kama leo, miaka saba iliyopita uliniambia haya, sawa. Akaniambia nitakupa mke, lakini I have one little problem. What is the problem, sir? The problem is hapa aolewagi mdogo kabla ya mkubwa. Kwa hiyo piga sema saba, nitakupa bonasi zote. Jamaa, unajua kwa nini aling'ang'ania? Kwa sababu Mungu ametuumba kwa mfano wake, lakini Mungu mwenyewe anakiri kuna watu bahati mbaya aliwaumba reject. Unasema unanifahamu mimi sijui sana. Okay, ngoja nikwambie. Biblia inamdescribe bibi Sara ni mwanamke mzuri sana. Biblia inamueleza vipi Lea? Ana macho ya makengeza. Kwa jamaa alivyoangalia ile makengeza akasema usinitanie mimi. Ninachotaka akapiga wote. Lakini look who is God. Yule ambaye alikuwa anaonekana ni mzuri sana, alifunga tumbo lake. Hakuzaa mtoto. Kwa Mungu akupi vyote. Yule ambaye alikuwa anaonekana ni mbaya sana, alimpa watoto sita. Alafu unasikia hao Zablon singers, mtoto wa sita wa mwisho wa Lea anaitwa Zablon. Na sio tu kwamba sawa analisura libaya, lakini ndio mwanamke, kuna wanawake wawili tu kwenye Biblia waliowaruhusu waume zao wafanye mapenzi na wajakazi wa ndani. Sio huyo mtu sana moyo mzuri? Na uchungu Chunguzaga wewe, wewe chunguzaga wadada ambao wanaga sura nzuri wana. Mungu akunyimi vyote. Kwa naambia ukitaka kuposti picha, posti kata picha huku posti. Nimeona mmekuwa sana serious, mmenisikiliza mnaandika sawa bwana. Lakini nataka uelewe, God wafundishe watoto wako. Hakuna mtu ambaye ana mapungufu chini ya jua apewagi positive. Don't dwell on negative. God will give you positive in life. Tunadwell sana on negative and forget kabisa kuhusu positive ambazo Mungu ametupigia. Kwa hiyo tunapodwell kwenye hizi negative emotion, regret, shame, fear, anger, maasira, you are lobbying your power ya kusurvive chini ya jua. Na nikwambie tu, unfortunately ukicheza na emotion zako unaharibu pia physical. So mtu ambaye ameharibu hisia zake zikawa negative, it's so easy akakwambia kichwa kinauma, kwa sababu there's a direct link between physical pain and emotional pain. Ni science kabisa. Mtu anakuja kwako, 50% ya watu wanaokuja hospitalini kutibiwa, 50%, hata pale Muhimbili, 50%, it's not about physical, it's about emotional pain. 50%. Dokta, moyo unauma, fanya echo, piga ECG, normal. Lakini anakwambia moyo unauma. Kikaa naye vizuri, kumbe hajapigwa busu miezi sita. Kwa nini moyo usiume? Sasa bahati mbaya, wewe ambaye ni working mom, working lady, educated, remember this. Una uhusiano mkubwa sana kati ya emotion. Mwanamke anadeal na emotion zaidi kuliko brain. Kila kitu mwanamke, niliwaona hapa, I was actually literally sitting down, I was just smiling. Meambiwa tuandike tuseme yes au tuseme no. Decision, it was very hard kwa sababu you guys are emotional being. So it was very, wanaume wangasema, oya poa andika, wakaenda kwenye chakula. Ila nyie yani, bwana sio. Aya sema kwa nini, bwana sio. It's emotion. Yena kukwata, afu mwishoni mkakubaliana kile kile mlichokataa mwanzoni. So you are an emotional being. Kwa hiyo mtu mwenye emotional being anakaa na pain kwa sababu muda wote anahusisha emotion. Na God knew this. Actually, wanawake ndio wanaongoza kwa changamoto za afya ya akili duniani kuliko wanaume. Ni data kabisa. Mara tatu, mara mbili, kila kitu chini ya dua, wanawake wanaongoza mara tatu kwa hiyo. Even though wanaongoza kujiua ni wanaume, kwa sababu wao nyie mna advantage moja tu kubwa. Umbea. Ubuyu ni matibabu mazuri sana afya ya akili. Shosti mambo na ubuyu wa moto una muda. Mnajitibu sana. Sasa power. Power ya mwanadamu iko ya namna tatu. Hii ndi power kubwa. Power ya mwanadamu ziko tatu.
you are raw, you are a positioner, bossy, shule yako inakupa raw power. There's a status power. Status yako kwa agenda, social economic yako ikoje. Kwa mtu anasema anamdescribe mtu huyu ni tajiri sana, huyu ni maskini sawa. Hili ni power. Then there's personal power. Sasa negative emotion will rob you personal power. Then inakuja status, inamazilikia na raw power. Zote zinapigwa na emotion. Zote. Na you have to balance this. Sina muda sana kudweli kwenye hili eneo, lakini ukijichanganya tu ukakosea chochote pale katika vile vinne kwenye work life balance. I know you are a CPA, najua wewe ni accountant, najua una vitu vya kubalance, masheets ya kufanya, sawa, lakini mwisho wa siku you need to have a family. Sio lazima mpenzi, hata mama yako kumjali, kwa sababu siku akiondo. Have you ever seen kwenye Facebook mtu anakuambia mama, it's been 30 years toka uondoke? Si mnaona watu wanaandika hivyo? So bahati mbaya, nobody can replace your mom or your father. Kwa hiyo utakuta bado ile pain ipo. Unaona niko kwenye ndoa lakini bado I'm still a child. Mama yangu angekuepo ili jambo labda angenisaidia. So wakati upo alive kama unaye, make sure you properly position. I don't care mama yako ni mchawi, I don't care, siku moja utamkumbuka. Family, career yako, fine, najua ndo hapo tumedwell sana. Afya. Sasa vitu vinavyo affect hapa, afya. This can affect here, marafiki can affect here, hapa can affect here. Kote. Ningekuwa nawafundisha kitu kinaitwa ergonomics, jinsi unavyokaa unapotumia laptop na mazala yake, ungeelewa hata career yako ukiiendekeza sana inakuharibia afya. Na watu wako pale moyo wana ganzi kwenye mikono, amebendi hapa muda mrefu C7, ana tekniki za kurelease inawala. Na online meeting na Absa Bank na kesho kuhusu ergonomics na madhara yake. It's really really mwanamke kubalance fine, kwa sababu ya emotion mwanamke anajulikana anaweza kufanya multitasking. Lakini kuna wakati mwanamke mwenyewe multitasking inamshinda. Sasa hivi tuna madude mengi sana. Kwa hiyo kuna wakati you want to catch up, upambane na familia yao, upambane na wakati huo you want to catch up with the world. So I want you to understand work life balance. Naangalia you are number 5, I am number 1. Risk ya watu wanaongoza kujiua duniani. Highest suicide jobs duniani. You are number 5, I am number, any person with this financial is number 5. I am number 1. Why? Because you have risk. Pesa inaongoza pia. Ukifuatilia profile, mimi nafuatilia profile ya watu wanavyojiua. Jina amejiua kwa nini na I document. Ukichunguza miaka 5 iliyopita, watu wanavyojiua, utagundua mapenzi na pesa ndio yanaongoza kwa watu, especially Tanzania. Juzi amejiua dada anaitwa Warioba. Ameweka shilingi 40,000 mezani kwake ya marejesho ya vikoba. Amejiua juzi. Akatoka mume wake akaichukua akaenda kulewea. Yule mama amerudi amekuta 40,000 imechukulia, amejiua. 40,000. Pesa. That's why you are number 5. Financial, kilina financial katika ene yengo. Laisi kujiondoa. I can show you example. Huyu ni mkurugenzi wa fedha Bugando. Kajiua. She's a nani, ni mkurugenzi CPA kama wewe. Aya. Huyu ni mwasibu. Kajinyonga. Tanzania, siendi popote. Huyu ni mwasibu wa Tanlodi. Kajiua. When you deal na pesa, you are at risk ya kujiarminate. Huyu ni mtumishi wa TRA. Kajiua. The good news about you is you can... We need to know, we want to ask, how are you? I'm okay. Yeah. Sorry. Tamira Mowry, how's... This helps you. Men cannot do that. Mwanaume akilia, the whole society will record him. Kila mtu atamwona huyu kalia kama mama, dada, binti. Kwa hiyo wanaume, society sha set standard, mwanaume akilia anakuwa mwanamke. Kwa hiyo they cannot show emotion. Wakati emotion ni tengeneza watoto wako waachilie emotion. Sasa ukiharibu emotion, I don't care who are you. If that power is robbing you, kaondolewa, kabaki empty,
you can do any stupid stuff on earth. Huyu mwanamke amejichoma mafuta taa Dodoma mpaka akajiua. Huyu Jessica huyu kanywa sumu kwa sababu mume wake ameachiliwa kutoka jela. I told you are positive, my not me, my positive. Huyu nimewambia power, unaweza kukanyang'anywa power. Huyu mume wake alimuua mtandani. Huyu Salma alichepuka. Baada ya kuchepuka, mume wake alipogundua, Salma akajiua. Sio yeye tu, huyu mwingine Simiu kafumaniwa na mume wake kamsamehe, kamwambia ndoa iendelee, lakini kashindwa kudeli, kadeli kwenye negative, kajiua. Huyu alipima DNA za watoto wake, akamfanya hivi mke wake. So pain can be anywhere. Huyu alipima DNA za watoto wake watatu mwanaume, alipopima akakuta wa katikati sio wake, akawapa sumu wote wa kwake, wale ambao sio wake. Kwa pain, mtu anaweza kukuletea pain. Na lazima tuelewe jinsi gani tunaweza tukahandle pain chini ya jua, vya kujisababishia au vya kusababishiwa. Vyote vinaweza kukuumiza na vikakuharibia afya yako. Lazima tujifunze kwenye maisha, kwenye ndoa zenu, kuna watoto wetu. Yaani hivi vitu vinatusaidia sana kujua how to survive on earth. Kwa sababu unatakiwa kujiandae chini ya jua, kuna changamoto. Nimeambiwa nina dakika chache sana. Huyu ni mke wa askofu kanisa la Anglican, Monica Zablon. Amejiua msitu wa Chato kwa sababu alienda hospitali akapimwa akakutwa na saratani ya tumbo akajinyonga. Things that will rob you, sio lazima ziwe za psychology, inawezekana physical ikakudestroy your emotion. Huyu ni mke wa Shea hapa Zanzibar, amejiua. Huyu mchungaji alipima, actually mchungaji aligundua mpiga gitaa wa kanisa anatembea kimapenzi na mke wake mchungaji, akajirusha gorofani akajiua. It doesn't matter. Na mamangu mzazi alikuwa kuna kanga akivaga wakati tunakuwa nyumbani tunapoteana. Alikuwa anavaga kanga huku akideki. Mkiona hiyo kanga, mjue mmejichanga. Hiyo kanga alikuwa anasema mchuma janga ula na wakwao. Yaani kuna mama kweka anadeki na hiyo kanga, kaeni mbali. Kuna mmoja kachuma nini? Janga. Huyu alichuma janga, mume wake alichukua prize akatoa meno yote. I want you to understand kuhusu robbing your power. Ukishafanywa hivyo, can you go ukafanya kazi zako za CPA? Amisi huyu alimchinja mke wake mjamzito, akapasua tumbo, akachukua pacha mmoja, akampika, akamla. This country, sizungumzi Europe mimi. Peter alichinja familia nzima. Angalia, take a look, this is Goma. Yani mtu amechukua panga, akaenda kwenye familia, akachinja baba, akachinja mkewe, akachinja watoto wote sita, paka na mdada wa kazi. You know why? Kwa sababu baba mwenye nyumba alitembea na msichana wake ule jamaa. Angalia sasa, kwa hiyo cause of pain cannot be only you. Mume wako anaweza kusababishia pain. Baba huyu amemuua mwanae kwa sababu analia sana usiku. Yes, we are living with the world, watu wana pain. Huyu aliua watoto wake, muda umeisha. Huyu Eliza aling'ata umuulimi wa mume wake akatoka nao, akamchoma visu 25. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mume wake amezaa nje. Kwa hiyo unaweza kulinda goli la CPA, afu kafungwa goli la familia, mume wako akazaa nje, ukarobu your power and your happiness. Huyu alimbaka mama yake mzazi. This country, yes. I don't have time, but what I want you to understand, unaweza ukamnyima mwanaume tendo la ndoa, akakuomba, ukampa, akashindwa kufanya, akakuua. Amuua mkewe kwa madai kuwa amemloga ili uume wake usifanye kazi. Au ukamnyima, akajiua. Unaweza ukampa, akajiua. Unaweza ukamnyima, akafanyaje? Wenye dimbili, dereva wa bajaji ajinyonga baada ya kuhudhuria msiba wa mke wa rafiki yake. Wenye dimbili, mmeelewa? Ana uchungu kuliko mume. Kwa hiyo vitu vingi sana vinatuumiza chini. Sina muda, nimeambiwa umeisha. No, wameniambia umeisha. Diana ataniambia kama ananiongezea hata dakika tatu. Diana, this is for you. I want you to understand five dimension of health. Vitu vya muhimu sana. Don't destroy your physical health. It can destroy your mental health. Kuna mtu unamwambia una HIV, anashindwa kubeba, anajiua. Social interaction. Hivi unajua kuna watu hawajaolewa chini ya ile jua kwa sababu hawasalimiagi watu.
unanicheka? I'm serious. Let me tell you. Social interaction ni kitu ambacho Mungu ametupa kwa lazima. Sasa bahati mbaya we are robbing it sasa hivi. Tunaondoa social interaction. Watoto wetu wachezi wanakaa na gadgets tu. Matokeo yake wanashindwa kuwa, kwa hiyo anakuja kuwa na very powerful IQ but very poor emotional intelligence, kwa sababu power ya emotional intelligence inatokana kwa social interaction, jinsi unavyohusiana na watu. Kwa mtoto sasa hivi ana akili kubwa, anakuja mwanao anatongoza mwanamke, anakataliwa, anajinyonga kwa sababu hana social interaction. Emotion nimemwambia ni negative positive. Spiritual, dini yako is a must, sio hata hiari. Dini yako ni yake ni kukustabilize, kukutuliza. Kuna mtu unamnyang'anya kiwanja anasema family life, na mmoja atanijibia. Kuna mtu unamnyang'anya kiwanja anasema Mungu atanijibia. Ila dini ikipitiliza inakuwa ugonjwa wa akili. Na wanawake ndio mnavurugwa, naona tunatukana Kongwe, tunatukana Kongwe. Simesikia tunavakejeliwa Kongwe. Kwa sababu emotion, wanawake anaenda kwa hisia na imani huja kwa kusikia. Kwa mimi nikiwa ni pastor wenu, nimesikia sauti inaniambia kesho kabla ya kuja hapa tukajitupe baharini. Nenda. Sababu imani huja kwa nini? Kumbe mimi sauti nilizosikia sio za Roho Mtakatifu wala ni sauti za nini, kuvurugwa. Ninawapa na nyinyi mnazibeba. Sababu because Diana ataniondoa, nataka niwaonyeshe vitu vichache tu. Vichache tu. Moja, usikae na maumivu. Weka 5% error. Chochote unachokipenda chini ya jua kinaweza kukuumiza. Put that. Don't give a human being 100% on earth. Weka 5%, 95 umpe. Ila 5. I'll give you example. Huyo anaitwaga mwokozi wa Wakristo, Yesu. Alikuwa na wanawa 12. 12 tu, afu mmoja kamzingua. As much as I'm saying uwe na social interaction, but jitahidi usiwe na kila mtu. Huyo wanamuitaga Mesaya. Alikuwa na 12, afu alikuwa na wanawa 3. Anapanda nao juu. Akuwa pani na kila mtu juu. Usimpe taarifa zao kila mtu, they will cause pain to you. Weka 5% chochote unachokipenda, hata kama cha gharama namna gani, it can one day destroy. Mimi mume wangu, hawezi kutepuka. Kudadadeki, wanaume wenyewe hao. Hawa. Weka 5%. Weka 5%. Kingine, because linda moyo wako. Waislamu wanaambiwaga Allah anapenda watu moyo wao uliosalimika. Hao Waislamu. Wakristo wanaambiwa linda moyo wako kuliko chochote, maana hapo ndio chemchemu ya uzima. Ukizima chemchemu, you have robbed your power. Kitu cha kipuuzi kitakuua chini ya jua. Kwa sababu ya hii hormone ya cortisol. Na I'm tell you, 90% ya magonjwa chini ya jua, cause yake ni hiyo hormone moja tu, sio zile nne. See that? That is pain. If you get that, ukapata breast cancer, you don't check saratani ya shingo ya kizazi, I tell you, utapigwa na pain. Hii spia yote uliyoweka kama career, it can be destroyed. You need to balance afya yako, you need to balance mambo mengine, ili usipate severe pain, ambayo ita rob your power to have health in on chini ya juu. Cha mwisho, because sina muda. If you lose memory, unakuwa msaulifu, please, check your stress level. Ukiwa unakula sana. Nimewaona pale wakati wa kula mnapopakua. Eh? Uzito ukiongezeka sana, unapambana na vitambi havishuki. Ujue tayari. Kwenye picha lazima urudishe tumbo ndani, ujue tayari. Chuma janga popote kwa mwenzio, uzito ukiongezeka, please unakula. Yaani hilo tu. Mwisho kabisa, because of time jamani. Unaona huyu dada? Huyu dada amepaki kwenye traffic light. Alipopaki kwenye traffic light akavua viatu. Akajikuna miguu yake. Alafu akasahau viatu. Jamani, the size. Mmeona simu yangu ndogo? Ilikuwa hapa. Tayari vyuma vimefanyaje? Huyu amejinyonga kwa sababu anadai watu wanamvuruga. Watu watakuvuruga tu ndugu yangu. Issue ni jinsi gani unabaki kwenye hayo maumivu. Vinavyotuvuruga nini? Kazi, familia, afya, matarajio na maumivu ya ghafla. Those four stuff, five stuff give us negative pain if you are not careful. Diana, namaliza ya mwisho. Na mwisho sentence moja tu ya mwisho. Ichi hapa tu. Unaona? Mtu ambaye anakosa work-life balance, anaishi maisha haya. Kazi yake kama CPA,
kanisani, msikitini, nyumbani. This is a very deadly type of lifestyle. Stop this lifestyle. Uwe na social interaction kwenye maisha yako. Kuwa na watu wachache ambao watakusaidia kwenye maisha. Na anza kujiandaa, ipo siku kazi yako itatoka. Umejiandaaje? Na ukiwa unakosa weke life balance, dunia imevurugwa. Na kana mama mimi, mwanae wa kiume analawiti wadogo zake watatu. Ni kuombe, kuna maumivu mengine, utalinda goli la ofisi, utafungwa goli la familia, you will have negative pain. Kitu kingine ambacho nataka nimalizie, kwa sababu intelligence, because of time, intelligence. Equip watoto wako, wawe na both for intelligence. Social interaction inakupa adversity quotient, uwezo wa kuhimili dhoruba. Social quotient, uwezo wa kukutana na marafiki na kuwa retain. Emotional quotient au emotional intelligence, uwezo wa kuhimili hisia zako. Chini ya jua, kwa sababu kuna maumivu, unabidi uwape hizo tatu. Sasa sisi tunaikweti, tunawapa ya juu tu. Mtoto asome, arudi saa 12 jioni, aje na homework. We don't invest on other social world ambayo inampa these three types of intelligence. Unaona huyu? Huyu ni dubu. This is bear with the child. Kama mnyama anaelewa kwenye utashi kwamba unatakiwa umtengeneze mtoto anaweza kuhimili changamoto, kwa sababu chini ya jua hili kuna changamoto. So sasa hivi watoto wetu, they are emotionally unstable because of what? Hatuwapigizi kwenye adversity quotient. Huyu dubu ambaye ana utashi mdogo sana kuliko binadamu anamtrain mtoto, kwa sababu anajua kesho hata kuwepo. So anatakiwa amtrain endurance, jinsi ya kuvumilia watu wakiwa na chuki na wewe, watu wakikusema, watu wakikupiga, bosi wako akikunyanyasa, ukanyimwa kitu chako cha haki yako. Hizi ndio zinaitwa adversity coaching. Sasa hizi ni training za environment, hazipatikani darasani. Kwa hiyo mama anamsubiri hapa. Alikuwa na dubu, is the animal anaweza kumbeba mwanae kwa kutumia mdomo hapa. Lakini hakumbeba, anamwacha struggle ili kesho akipitana na struggle aweze kusurvive. Kwa hiyo anamsubiri purpose tu, ana haraka naye. Dogo apambane ili tomorrow aweze kusurvive. Sasa hivi tunatengeneza watoto ambao wakiingizwa kwenye negative emotion, power yao ikiwa robbed, they can't survive. So alia sasa hivi hapo amemwacha mwenyewe, sasa hivi deliberately anamfanyia. Maksudi anamtrain mtoto. Na katoto kapambana, sio katapambana mpaka kurudi hapo juu. Mimi mwanangu alikuwa na tabia ya kugusa soketi za umeme. Acha elewe. Kamulizaga fundi mmoja, oya hapa panaua. Mama nangu hapo 220 panagonga mpaka huko. Basi sasa hivi akipigwa na tukio moja, unaona mtoto unamwambia acha aelewe. Acha elewe. Personality ya mwanadamu inatengenezwa pia na past experience. So akijifunza kidogo akapata katukio, next time warudi. So sisi tunatengeneza watoto wa soft, sometimes muache. Yani acha isaidi. Kidogo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aha, kwaheri mwalimu, kwaheri. Tutaonana kesho. From there ana adabu kuhusu mshumaa. You have to train your children. You don't train your children, when they have pain, they will be suffering. Tengeneza watoto, tumewalea watoto kama mayai. This is a clip iko very common. This Chinese guy anamtraini mtoto adversity quotient, jinsi ya kusurvive. Anaenda mbele, mdongo angembeba wao. Muache mtoto wa struggle ili next time aweze kusurvive. Without struggle on earth, you cannot survive. Sasa tufanye ndio kusubiri, sina haraka. Mbongo angebeba wao. Maisha sio wao muda wote. So let them struggle. Hata kama wao umebarikiwa kuwa na kila kitu, usiwape kila kitu. Yes. Pambana. Yes. Pambana. Struggle. Because tomorrow it's not as easy a task. Tukuishini ili jua sio rahisi. Struggle, pambana ili ukitoboa uweze kusurvive. Na inakuja kuonyesha adversity quotient. Sasa ubongo wa mwanadamu unatengenezwa because of time. Niwaonyesha kitu kimoja tu, because of time tu nitakiwa napita kwenye ukiwa na emotional intelligence, it gives you this important component ya juu.
It gives you ability to make decisions. Na hiyo emotional intelligence inapatikanaje? Ni uwezo wa kuvaa viatu visivyo kutosha. Unakuwa na vitu component ngapi? Self-awareness, self-regulation, empathy and social skills. Ndio maana nimewaambia watu wenye akili kubwa wanajiua kwa sababu gani? Akubali ego aimruhusu kushare. Na matibabu ya afya ya akili you need to share. So ego inaondoa. Huyu ni misi, ni lawyer plus ni misi America, alijirusha golfani akajiua. People started investigation FBI. Anasema stop, mama yake akasema stop investigation. Huyu mnamfanyia uchunguzi wale kajiua. Mbona anacheka? Mbona huwa anakuja na media personali ana flam dot? Akambia no. Ana high function depression. Huyu mtoto akija huko kwenu anacheka, lakini akirudi kwangu 12 mpaka asuku, alali usingizi analia tu. Kwa sababu anaishi double life. Ego aimruhusu kushare. Na ndio maisha yetu sasa hivi transparent. We tend to show watu we are okay, kumbe ndani we are a mess. Huyu ni tabibu kajiua, huyu ni daktari mwingine kajiua, muuguzi kajiua, muuguzi mwingine kajiua. Na skills ni hatari. Huyu muuguzi alijiua kabla ya kujiua, alijichoma sindano ya kutuliza maumivu ili akijinyonga asisikie maumivu. Invest kwa watoto wako in emotional intelligence. Unaipataje emotional intelligence? Very simple. Kwa kuzaliwa nayo, kama ukuipata, au hauwezi kuipata. Malezi, atulei tena, we are so busy. The only kilichobakia ni environment. Kaeni na wenye hekima, na nyie mpate hekima. Kaeni na wapumbavu, na nyie mwe wapumbavu. Wakristo wameambiwa kwenye Mithali 13:20. So when you spend time with people, you get emotional intelligence. Nitashare na nyie slides. Ina increase emotional intelligence. How to increase your emotional intelligence. Go out, meet people, you get emotional intelligence. Sasa watoto wetu sasa hivi they are like that. Wako coined, wired. Wazazi wao wako busy na simu, watoto wako busy na simu. So they are locked, hawana social interaction. So ni rahisi kuwa bullied, akisha kuwa bullied hana skills za kusurvive na pain. So watoto wetu wako wired, bullied. Mi sitaki, and everybody is comfortable. Tafikia ndo kalipia DSTV. Wazazi wao nao the same. So we are tunatengeneza jungles society ambayo haiwezi kuwa socialize, haiwezi kufanya lolote. Tunapata generation of idiots. Generation of idiots. Na kojoa, naenda chooni kukojoa na post, naenda kujisaidia na post. Why? Kwa sababu ni generation of idiots. We want to, nataka muelewe hili kwa sababu wazungu walikuwa wanatoka huko kwao, wanakuja kwetu kuangalia the way we socialize. Wanaomba hata Serengeti siwe na internet kwa sababu wamechoka hayo maisha, wanakuja huko socialize. Sasa hivi yule ambao anamfuata socialize anachezea kiganjani. A socialize anymore, ajirushi tena, naye ana Google. Namalizia. Mwisho kabisa. Sina muda wa kufundisha parenting lifestyle, lakini nataka niwaambie watoto tunatakiwa tuwatengeneze mifumo ya malezi. Watoto wanatakiwa kutengenezwa mifano. Mifano dhahiri ni hicho. Mama alivyokuwa analea simu isingetoka, lakini dogo kamaonyesha mfano jinsi ya kulea. Unatengeneza watoto wa namna mbili usipokuwa careful. A person who knows how to struggle and survive, the other one is emotionally distorted, hawezi kustruggle. Kwa hiyo utakuta unahangaika mpaka mkubwa mwanangu ni mlevi kwa sababu anasoba usi analewa tu bangi. Kwa sababu gani? Umemtengeneza mtoto ambaye hawezi kupambana na changamoto kidogo tu kwenye maisha. The other one will, the other person cannot. Mwisho kabisa, because sitakuwa na muda, niwaonyeshe tu hichi. Watoto wanajiua. Mtoto kwa sababu wakikosa emotional intelligence, hujawapa, wanajiondoa. Wanajiondoa kabisa. Na mifano mingi tu. Watoto wadogo wamejiua. Mwisho kabisa, sisi tulipata advantage. Tulipata emotional intelligence by default. Ulikuwa ukitumwa, sukari robo na change inarudi. Sukari robo na change inarudi. Unatumwa. Unakutana na mtu anakuambia, umesahau, unarudi kwa mama umenituma nini? Pumbafu wewe. Nimekutuma sukari robo na change irudi. Au unarudi tena sukari robo na change inarudi. Hapa unasubiria kusema. Ukikua, ukisemwa ujui kwa sababu toka utoto unafanyaje? Unasemwa. Ngoja nikuonyeshe kitu. Huyu ni mfupi, lakini struggles alizolelewa zinamfanya hata kama ni mfupi lakini baisikeli bado nitaendesha. Hivi niwaulize swali, ngoja niwaonyeshe kitu. Ngoja nikuonyeshe kitu. Hivi huyu
anaweza huyu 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 anaweza kujiua kwa sababu ya mapenzi huyu. Wewe penzi gani utampa huyo ajiue wewe? Famasiala nini wewe? Huyo ajiue mapenzi huyu. Wewe famasiala mapenzi. Mwisho kabisa namaliza honestly. 80% of mental illness issues, the cause is behavior. Tabia. Mind your behavior. I was called with a very powerful lady. No names. Nimemfahamu, alimleta baba yake. She's powerful. Kamhudumia baba yake. Bahati mbaya Mungu akamrehemu. Nchi imemtuma aende China kujifunza kitu. Miezi mitatu. The country sent her. Siku anaondoka akafanya mapenzi na mume wake. Kwa mapenzi na mume wake wakaagana airport. Alipoenda China, mwezi wa pili akiwa China, wakapewa dina na ule mkufunzi wa kitu alichoenda kujifunza. Pewa dina, akapewa na waini. Waini zikakimbilia kwenye miguu. Akafanya mapenzi na ule mchina. Mwezi unaofuata akamisi siku zake. Akanicheki. WhatsApp wa audio doctor, I'm in a mess. Kuta missed call kibao audio wa WhatsApp. Nikamrudia, vipi? Anambia doctor, I'm in a mess. Help me one thing. Nisaidie kucheki na mtu bongo wa mkemia mkuu kama tunaweza kucheki DNA ya mimba. Nikacheki mtu wa mkemia mmoja, akaniambia doctor, haiwezekani. Lazima mtoto nga tujue. Nikamrudia, mama wanasema haiwezekani. Akasema Yesu wangu, I'm so done. Sasa nisaidie cha mwisho, na kutumia tarehe mbili. Hii tarehe 9 nimetembea na mume wangu. Hii tarehe 20 ngapi nimetembea na mchina. Nichekie huyo mtoto ni mchina au mtanzania. Nikacheki zile tarehe, nikacheki za shinshonsha. Nikamwambia dada, huyu mtoto salamu yako yake itakuwa ni hao. Mungu atunze sana, anawapenda. Asante Dr. Kweka. Asante. Makofi tena kwa presenter wetu leo. Asante, asante. So I hope you have enjoyed the session. As I told you that you're going to be laughing from the beginning of the session until you finish, because I've attended so many sessions and this is how we present. He's a very funny doctor. So we both agree that we won't have any questions for the sake of time, right? Unless you have just one burning question. We have, okay, only one question and then we end the session. Karib. Hello. Dr. Gavin, thank you very much for a very good presentation, as usual. We laugh about these things, but they are really very critical issues. If you can mirror it out without any jokes and tell us, what should we do? What should we do? No jokes, it's business. Just straight. Thank you. You need to have, thank you. You need to do the following. Moja, hakunaga book work life balance. It doesn't exist. Hakuna really. Hata anayesukunisha work life balance huwa hana work life balance. So the best you can do is, if you have been maudita wamekuja wamekomana na wewe 2 weeks. Ukimaliza zile, geuka nyuma, angalia wale watu ambao wamewatenga, wamewapa maumivu wiki mbili. So work life balance ya sasa hivi is more of trying, ukimaliza kile kitu ambacho kimekufanya siku tatu, umekuja huku siku tatu kwenye mkutano, you are not with your family. Unaporudi, achana na simu ya WhatsApp, feed emotional za watoto wako. Cha mwisho na cha kusabu ni muda mfupi, nimepewa dakika mbili. Mwisho, uwe na aitano za kupambana msongo wa mawazo. Ya kwanza inaitwa avoid, epuka. Nimewambia 80% of mental illness causes behavior. So acha na matabia ambayo atakuletea mental illness. Avoid. Cha pili, act. A-C-T. Act. Vya kufanya sasa hivi, usiairishe. Do them now, kwa sababu vingine vitakuletea stress kesho. Ya tatu ni alter from the old alternative. Maisha yana alternative. Unaweza kufeli form 4, lakini still ukafanikiwa. Na kuna milango mingine Mungu huwa anaifunga makusudi, ingawaje inakuumiza, ili afungue mingine, kwa sababu Mungu anakufungulia alternative nyingine. Ya nne ni adapt. Kuna vitu chini ya jua hauwezi kuvibadilisha. Mume wako ni mlevi, umepambana naye, haiwezekani. You are starting slowly to adapt, ukubaliana kwamba mume wangu ni nani?
ni mlevi. Kutoka hapo ya mwisho una accept, unakubaliana nayo. Ukiwa na hivyo vitu vitano, nothing can happen. Jitahidi work life balance, jitahidi ku avoid, act, alter, adapt, act, na adapt na accept. Ukiwa na hivyo vitu vitano, everything will be okay kwenye maisha yako. Najua some of the stuff, lakini cha mwisho kabisa, vitu viwili vya msingi sana, cha mwisho. Mwisho, problem shared is problem half solved. Once you, kuna vitu kwako ni vigumu, kwa mtu mwingine ni rahisi sana. Sasa kampigia, shosti mimi mume wangu, aje nipe pia busu miezi sita. Anakwambia, hey, we miezi sita, mimi mwaka. Una, when you share, you realize other people have problems like we, usidweli peke yako peke yako. Cha mwisho kabisa, ukipata 10, nane wekeza viwili kula bata, tumesahau sana kufurahia maisha. We are so busy looking for other stuff. We forget about everything. Mtu asiyekuwa na furahia maisha anakuwa na maumivu sana. Furahia maisha, have fun. Mungu mwenyewe anasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Yaani Mungu mwenyewe anasema tufurahie. Wewe kwani unakaa kila saa unajaliwa duniani kununua viwanja? Umetoka duniani kufurahia maisha. Asanteni sana. Mungu awatunze. Thank you so much Dr. Kweka.